wanafanya kazi mbalimbali wanitayarisha kufanya kazi na wewe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hii inatukumbusha kwamba mfalme huyu Daudi ni mfalme alielewa principle ya participation. Hapa Kenya huwa tunasema public participation. Huyu mfalme aliona hawezi kuleta agenda kubwa namna hiyo aifanye peke yake na wachache. Akaita watu wengi wakuja wasikia agenda mpya ya nchi yake. Na hiyo ni kukukumbusha ndugu yetu Samson. Hii dayosisi ya Nyahururu iko na mwenyewe na wenyewe. Hii dayosisi iko na mwenyewe na wenyewe. Mwenyewe ni Mungu. Wenyewe ni wewe, wenyewe ni wachungaji, wenyewe pia ni Wakristo. Kwa hivyo kukiwa na jambo mpya ambayo natakikana unataka kufanya, ni vizuri kuwahusisha, ni vizuri kuwaita mkutano ili waweze kuelewa unasema nini, ile ili jambo iwe ni yao pia, na ili wazingatie na kazi itaendelea vizuri sana. Hiyo mambo ya participatory involvement ni ya muhimu sana. Kuna msemo unasemwa, nothing about us without us. Nothing about me without me. Nothing without the clergy and the lay people of this diocese, which will be happening without them. The same can apply hata nyumbani. Nothing about nyumbani bila mama, bila papa, bila watoto. The same can apply to a nation. Nothing about Kenya without you and me who are citizens. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni ya muhimu sana kuwa kila jambo unafanya kama kiongozi wa kanisa, wa inji, wa wapi, unjue uhushishe wengine ili waweze kuhoni ili ambao unasema. Na sio tu kwa mikutano peke yake. Nimekuja kuona hata wakati unapepa watu na gari. Ni vizuri kuwa nawaambia sasa tunatoka kwa rami, tunaingia kwa rough road. Kuna siku nilitoka Nairobi tukiwa na mke wangu. Tunapepa mama na mtoto. Lakini mama wa nyumbani, sister-in-law. Sasa tukamaliza rami, kufika kwa mchanga rough road, mtoto anaanza kulia. Akaulizwa na mama, kwa nini unalia Tash? Anasema ni ango bishop. Sasa nimefanya nini? Ati gari na shake, anafikiria ni mimi nafanya nini? Na shake. Hii mambo iko mingi. Katika hii diocese kuna wakati tafika ukutane na mambo makubwa mazito. Watu wataelewa kama unakutana na mambo mazito. Watu wataanza kufikiria ni ango anaendesha gari mba? Hata hii nchi yetu ya Kenya. Kuna mambo mingi sana inafanyika. Ingine hatujui, lakini rais anajua. Pengine deputy president anajua na wala wako karibu na yeye. Lakini sisi tukiwa mbali tunasema ni ango. Ango anaendesha gari mbaya. Lakini pengine si ango. Kuna mambo ingine sana katika dunia ambao viongozi wanakutana nayo. Wakijaribu kurekebisha, kushika gari inakuwa ango. Anaendesha gari mba. Siku ingine pia mke wangu akipeleka watoto pipi wani nyumbani. Tuko na shule ya pare Ishara. Sasa watoto kidogo tu, mama anawaambia msijari barabara inakaa mbaya. Kuwahusisha wajue barabara itakuwa mba. Watoto kaambia barabara si mbaya. Hata wewe uendeshi mbaya. Shinda ni ma? Ni mama iko kwa barabara. Au watoto nao ni waerevu sana. Wanasema si dereva na si barabara, shinda ni ma? Ni vizuri kuhusisha wengine. Iwe ni kwa mambo ya barabara, iwe ni mambo ya kujenga wapi, tuwe tunahusisha wengine waelewe. Wakielewa, mambo inaenda vizuri sana. But David alikuwa mzee wa heshima sana. Tunaona wakati alikuwa anazungumzia watu, aliwaita my fellow people. Yeye ni mkubwa sana. Lakini akashuka chini, akaanza kusema moto wa nyumba, akaanza kusema watu wangu. Mkubwa pia ni mtu wa mahali fulani. Samson, wewe ni askofu, I'm a bishop to the church, but together we are Christians.
Mimi ni Mkristo kama wengine, ni file ni kwa askofu kwa kanisa. Kwa hivyo hiyo kupata humility na mutual respect ya kujua wewe ni nani na wewe pamoja na wengine muko sawa ni ya muhimu sana. Daudi alikuwa servant leader. Hiyo shika namna hiyo. Hiyo huwa servant leader, unjue sisi zote tumekupatia nafasi utuongoze na utuongoze kuwa mmoja wetu ili ile Mungu amekuitia itafanyika. Tunaona kweli hiyo siku Daudi alifanya confirmation ya kusema huyo ndiye Mungu amechagua. Mungu uchagua. Mungu uchagua. Na wale wamechaguliwa wanafurahia sana ile siku wanapewa certificate ama appointment. Leo utapata. Utapata. Na sio certificate tu, hata Roho Mtakatifu na mambo mingi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umechaguliwa na ngoja upatewe hiyo certificate, kuna kuanga shida mingi. Chochote chaweza toke. Umeusikia askofu mkuu akiuliza nani ako anaweza pinga hii. Ulikuwa na nyamaza tu uone kama kuna yanatokea. Lakini Mungu ni Mungu. Yule Mungu amechagua anafanyiwa mambo waziwazi publicly, na watu wanamkubali, wanaenda safari na yeye. Mungu ataenda na wewe kama vile alitembea na Solomon. Tunaona pia ni vizuri tujue hii kazi Mungu anaitia sisi, nguvu yake iko wapi? Nguvu na mamlaka ya kufanya kazi. Daudi anaambia kijana yake, si mwingine ni Mungu. Kazi ya Mungu ufanywa na Mungu, na Mungu, na Mungu atatembea na wewe. Na atatembea na wewe ambao Mungu amekuitia kazi, na ukasema amekuita, Mungu hata kuacha, atatembea na wewe. Nguvu ya kufanya kazi ni Mungu. Wakati mwingine unaweza kupiga kifua, ufikirie nguvu ni wewe, ni akili zako, ni mahali umetoka kwa jeshi, wewe unajisikia huko sawa. Lakini nguvu ya kufaulu kwa unduma ni mwenye kukuita, naye ni Mungu. Paulo akaambia kanisa ya Thessalonike, 1 Thessalonians chapter 5 verse 24, yule ambaye amekuita ndiye atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye ameita Samson atatenda, yule ambaye ameniita, yule aliita kibishop, aliita mabishop, aliita viongozi wetu wa serikali, yule kulikuita atatenda, ako na uwezo wa kutenda. Ingine ya kujikumbusha ni kwamba katika hii huduma tunaona Daudi alipia kijana yake usiogope. Kwa nini akamwambia usiogope? Ni kwa sababu katika huduma uongozi kuna changamoto yake. Kuna wakati wa dhoruba, kuna wakati mambo inakuwa mzito, kuna wakati nyuki zinatoka ndani ya mzinga, zinaanza kurukaruka, zingine zinaingia kwa miti, zingine kwa mawe, ukicheza zinaweza ingia kwa nyumba. Kule kwetu nimetoka, tukiona nyuki zimetoka kwa mzinga, hatupigi na mawe, hatuchomi. Hizo nyingi tunaimbia nyimbo. Tunaimbia wimbo nyuki, nyuki, rundi kwa mzinga wa papa. Na nyuki after 2 days nyuki zinaru. Na yule papa tunasema hapa, si papa yule anjulikana kama papa. Papa ni wewe. Nyuki za Nyahururu dawa zikitoka, zitarundi kwa kanisa. Zirudishe kwako, ili ziweze kuendelea. Wiki imeisha tumeona kuna nyuki zinatoka. Na hizo nyuki si mbaya, pia ni nyuki zake. Hizo nyuki, hizi nyuki zetu, ni vizuri tuzikie zinasema nini. Nyuki, nyuki ukisiona zimetoka zinapanda miti, iko na maneno inasema. Nyuki natakiwa izikilizwe, na yonyeshwe muzinga wapa. Zingia kwa ikiingia kwa mzingo wa papa inatulia, inatengeneza asali, asali inakuliwa na hao, na pia sisi tunakula hiyo asali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nyuki zile ziko nje ya mzinga zirudi kwa papa, kwa papa, ili tukule asali zote tufurahie. Kwa hivyo changamoto utakutana nayo, lakini usiogope.
Usiogope kwa sababu Mungu wako pamoja na wewe. Hata mimi na wengine ambao tuko kwa viongozi usiogope. Hata kwa dawasi yangu kule mbele kuna wakati nyuki zilitoka kwa mzinga. Papa siko mkundi alikuja tukasaidiana. Tukaambia nyuki zuru na kweli zirirundi. Na wakati zirirundi tumejenga nyumba ya ghorofa hata Embu Town. Kwa sababu nyuki zimeru nyuki zirundi kwa mzinga wa baba. Ili tuendelee kuzaliza zari mingi. Hiyo ingine nikimalizia Samson. Umeambiwa, ndio naambia kijana yake, fanya kazi umalize. Any appointment iko na function zake. Appointment si njina tu, as kovu. Si njina tu, hiyo njina iko na kazi ya? Hiyo kazi yake ujue ni gani na uifanye. Na ukifanya kazi uzifanye nusu nusu. Fanya kazi na kumali, na kumaliza. Tunajua kazi zimefanyika hapa. Bishop Gaiki alifanya yake akamaliza pale alimalizia. Bishop wetu Kavora alifanya yake akamalizia pale. Sasa ni wewe uendelee. Hauna wakati ya kusema Gaiki alifanya ama nani alifanya. Sasa ni wewe utafanya ya? Yako unjenge. Pia niwakumbushe kuna Kikuyu chant. Inaitwa Kikuyu chant ama wimbo wa Kikuyu tulivudishwa tukiwa watoto. Tulikuwa tunaimba kwa Kimberi inasema nengo ambayondo yakwa lakini wa Kikuyu inaimbo nini nyamba kagondo gao nyamba kagondo gakwa nyamba kagondo gakwa one njamba haya hiyo ni hatari sana. Wale wakuelewa hiyo, ni msichana alikuwa amefundishwa kutengeneza chondo. Sasa kaona amejua. Akaanza kuita wengine kuja muone anajua kufanya nini? Kutengeneza. Akaile walika wengine wanje waone. Mala kajeji. Akaanza kuambia, kuja muone nikifanya nini nikipomo? Wabana pomoa ndauzes ya Nyahururu. Yako ni kujenga chondo ya Nyahururu yaendelee. Iendelee mpaka tuende ndonyo. Hiyo chondo ikabebe mizi. Wale wako kwa viongozi. Tunaomba. Tunaomba mali huko kulikuwa na wengine. Hiyo chondo uko nayo ni kuongeza tu zile nyuzi. Mpaka chondo ikae sawasa. Tusipomue chondo. Hata nyumbani. Usianje nyumba rabu pomoe. Hata kanisa namna hiyo. Wachungaji wetu wa Nyahururu. Hiyo chondo ya habari zisipomoe, endelea kuinjenga imarike zaidi. Hata inji yetu ya Kenya, tunajua tuko na rais na deputy. Hii chondo ya Kenya isipomolewe, chondo ya Kenya injengwe, nyuzi ziongezewe, mpaka chondo iwe iko tayari kuwekwa matunda na vitu mingi. Mungu atufariki. Atusaidie kufuata yale yote amesema siku ya leo na ile ya muhimu ni kuwa na nguvu uwe hodari na ufanye kazi. Na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa neno lako. Gusa nafsi zetu akili mwili. Tuweze kufanya kazi ile umeitia kila mmoja wetu. Tunajua sisi si bure. Kila mtu ako hapo ni mtu wa maana. Na kuna kazi ile umemuitia afanye. Sisi tutushikane pamoja, tuushishe wengine, hiyo kazi yako na ile kazi umepeana iweze kuimalika wakati ambao unafaa. Hayo tunaomba katika jina la Mungu Baba Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Asante sana baba askofu kwa neno la Mungu. Tukumbusha tukio na tutajenga wote tukiwa pamoja. Basi tutapata kwaya ambayo wataimba.